Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukamupiga, tukamudharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Hii vita yote, hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Mimi sisi hapa katika mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi, ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Wananiita villager. Wanasema sijasoma. Wanasema sijui kuvaa. Lakini mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mmeru, yeye si Mwembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura. Mkikuyu hatukumpigia kura. Tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini?